ngapi? Haya mayai na vini viwili. Yaani lazima yawe na vini viwili? Ndio ndio. Kwa nini? Haya ni yanatengenezwa tunachukua ndo chiki pale. Lakini sijui yanapotoka sijui. Yaani lazima yawe na vini viwili. Ndio ndio. Ah. Wenyewe wanasema chotara. Chotara ndio lazima yawe na vini viwili? Eh. Kwa namna gani? Yaani kwamba lazima kivipi? Lazima wanasema. Sasa sikiliza. Sisi tuna hili nimeona hii nimeona kweli ina viwini viwili. Sawa. Nataka nihakikishe lingine kama kweli yana viwini viwili. Sawa. Kwa hiyo mayai yote lazima na viwini viwili. Haya ndio haki ya Mungu, haya ndio mayai ya kutengeneza. Wallahi. Hebu pasua lingine. Pasua lingine. Pasua lingine. Pasua lingine. Pasua lingine. Hebu pasua lingine. Pasua sana nina nini? Nataka nione hivi viwini viwili. Nataka nishuhudie kwamba lazima yawe na viwini viwili. Shuhudia hapa mimi. Na tunashuhudia tuone. Kwamba ni lazima hivi. Bei inakuaje? Maana kama hii ni kimoja. Naliona. Yote mawili viwili. Nani anapasua sasa katika? Pasua tuone wewe hata wewe mwenyewe. Wewe mwenzenu huyu. Haya. Mimi nafanya biashara. Haya. Nataka tuone je, hivi viwini viwili ni lazima? Ni bwana kweli. Acha ni bwana ni kweli bwana. Kwa nini? Haki ya Mungu haya sasa ndio mayai. Mtatua. Ese takufa. Haya mayai siri. Ngoja tukulipe hatutaki tena.